Kama utatumia tofali za kuchoma basi utatumia tofali 6,000, lakini kama ukitumia tofali za bloko basi zitakuwa tofali 1,800. Jengo hili hapa lina jumla ya bati 60 likiwa na mbao za kench 120 kwa juu, na hizo ndio sehemu ya details za muhimu zaidi na details ambazo zinakuwa zimelikava jengo kwa ujumla sana au kwa ukubwa. Na ukiandaa hizo details kulimaliza jengo ni rahisi sana, kwa sababu huwa mara nyingi sitoi taarifa za simenti itaenda mifuko mingapi, kwa sababu mara nyingi huwa inategemeana sana na mazingira ya ujenzi site. Hivi ni vitu ambavyo vinabadilika mara kwa mara kutokana na mazingira ya ujenzi, lakini hivyo nilivyovitaja awali havibadiliki, kwa hiyo unatakiwa kuvizingatia sana. Lakini pia jengo hili hapa lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni self, chumba kimoja ni single, sebule kubwa, dining area kwa maana eneo la kupatia chakula hapo, lakini pia jiko lenye nafasi kubwa. Na kuzungumzia kubwa, unajua kuna kubwa kubwa na kubwa. Sasa hii hapa unaweza kusema ni kubwa kwa sababu nafasi iliyopo hapa ni ya kutosha sana, lakini pia unaweza kwa sababu sasa hivi tuko katika namna ambayo tunatumia sana furnitures majikoni wapi. Kwa hiyo jikoni unapokuwa umeweka finisher zako pale, inakufanya na wewe unaweza ukapata nafasi kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu vyako ambavyo utavitumia jikoni kwenye maandalizi ya chakula. Hiyo ni sehemu ya faida ya teknolojia, na tumeshahamia huko, tunafurahia na pia tuna enjoy. Lakini pia ukiangalia jengo hili hapa lina upana wa mita 9 na urefu ni mita 11. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio kubwa sana, lakini pia ni jengo ambalo lina vyumba vikubwa mno. Naposema vikubwa mno, nafikiri mnanielewa vizuri sana, na sebule pia ni kubwa inatosha kwa wewe kuweza kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni. Kumbuka sio kila kitu kinakaa sebuleni jamani. Hatutegemei kuona hapo umeweka baiskeli, umeweka mifuko ya mahindi, japo utatakiwa kuviweka humo, lakini unaweza kuvitatua namna nyingine, aidha utengeneze store kwa nje au viweze kuvifungia sehemu nyingine ambako hautakuwa na matumizi mbadala. Sawa, ukiweza kuangalia jengo hili hapa kwa namna ambavyo inaweza kupangiliwa, mtu ambaye ataingia kwenye jengo hili kwa mara ya kwanza, ni ngumu kuweza kujua vyumba vimepangilika vipi na viko upande gani, kwa sababu wote watakokuwa wanatokea watatokea eneo moja, na endapo mtu huyu ataenda sehemu ya kupatia chakula sawa, kwenye dining area, bado atakuwa akiface eneo ambalo watu wanatoka, hataweza kukutana na mlango moja kwa moja. Hii huwa sio bahati mbaya, lakini ni namna ya kufanya jengo kuwa salama, kwa sababu sio tu wewe mwenyewe unaweza ukajimalishia usalama wako au ulinzi katika ukiwa ndani ya nyumba yako, basi hata na nyumba yako pia ipo namna ya nyumba kuweza kukusaidia kukufanya wewe uendelee kuwa salama zaidi pale ambapo utakuwa huko ndani ya nyumba yako. Na hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Vile vile nipende kuambia wale watu ambao wamekuwa kipanga katika nyumba, anahama leo hii, kesho yupo kwenye hii, ni kuambia tu ya kwamba kuhama kwenye nyumba mara kwa mara, ukifikisha nyumba tano, my brother, upo kwenye hatari sana, kwa sababu unaweza kuonekana wewe ni mshirikina au kuonekana kwamba wewe ni sehemu ya watu kutokufanikiwa. Endapo ukienda kupanga kwenye nyumba fulani, wataanza kukusema kwamba huyu bwana si amefika hapa, tujipange kwa kweli, huyu jamaa ana nuksi ana nini. Kwa hiyo kutokana na tabia yako ya kuhamahama, sasa mimi nikwambie tu, acha kuhamahama na ujenge nyumba yako, kwa sababu unapokuwa na nyumba yako ni mambo mengi sana unayepuka. Utaepuka kusema hovyo, na hata kama utasema basi kidogo, zile sifa mbaya hazitakuwa juu yako sana. Jaribu kufikiria, kuna mtu anazungumziwa, da, unamwona yule jamaa, I say tulikuwa tumepanga naye, lakini kaamua kujenga kijumba chake japo hata akijaisha, lakini amehamia. Hiyo ni unasemwa ndio, lakini inakuwa sio mbaya sana kuliko yule unamwona huyu jamaa. Yaani yeye unaona mpaka umri wake huo hana hata kiwanja na anaendelea kupanga. Hivyo ni msumbufu sana mwenye nyumba, anasemaga anamsumbua kodi. Hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu kwanza inaondoa heshima yako, lakini pia hata wewe pia utaondoa kujiamini, kwa sababu vitu vingi sana vitakuwa vinafanyika kwa kupangiwa. Mwenye nyumba atakuwa anakupangia ratiba, anampangia ratiba mke wako, atakupangia ratiba mpaka za watoto wako, kwa sababu yeye ndio amemeshikilia maisha yako kwa ujumla. Mimi nikukumbusha tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi na uendelee kujifunza zaidi. Uache kupanga, usiwe mpangaji sugu, na uende ukajenge nyumba yako. Na pia hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko utapata kupata videos tofauti tofauti, utapata kuona picha tofauti tofauti za ramani, idea tofauti tofauti za ramani. Kila tunapoweka ramani utakuwa unazipata wewe kwanza, na baada ya hapo
mambo mengine yataendelea, nafikiri utaendelea kujifunza zaidi kuliko kuwa unakutana nazo kama ghafla ghafla tu ni surprise, umekutana na Ramani tumepost. Kwa hiyo unapata kuitazama, ni vyema ukasubscribe, lakini pia ukaendelea kulikes kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatupotivate kuendelea kufanya kazi zaidi. Nikukumbushe tu kufanya hayo muhimu sana. Karibuni sana, asante kwa kusikiliza. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha za jengo hili. Hapa mimi ni Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda.